kunda bose yeyote anayenyenyekea kwake miujiza inafanyika. Naomba niseme hata sasa ipo, maana Yesu yuko katikati yetu. Pengine ni mgonjwa, una vitu vinatembea mgongoni, unaumia kwenye mgongo, macho yako hayaoni vizuri. Yesu yupo ili akusaidie. Yesu yupo ili akusaidie. Yesu anakupenda. Usiogope wala usihesabu miaka ambayo umeteseka. Fungua moyo wako peke yake. Fungua moyo wako ndugu yangu. Yeye yupo kwa ajili yako. Alipigwa kwa ajili yako. Haleluya. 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 Yesu anakupenda. Yesu anashughulika na maisha yako. Hatuna mashaka. Yeye hana upendeleo. Hajui mrefu wala mfupi. Yeye haangalii mweupe wala mweusi. Anamtazama mwenye moyo uliopondeka. Yeye anayeshuka mbele zake. Yesu anatokea kwake. Na miujiza inafanyika. Pengine ni mgonjwa. Arao wangu kwa igwara. Umesumbuka na tumbo siku nyingi. Uwa wangoreze kukinda mungu. Unasumbuka na kichwa siku nyingi. Tangu kwa igutuko hivisi nyishi. Una shida zimekusonga. Ingora nizi kuzungu. Wakati mwingine umekwenda hospital. Aligewara nye kumitaro. Na majibu aliyokupatia anakatisha tamaa. Inyeshe wangu haitra kukuye mjizi. Naomba nikutie moyo jioni ya leo. Sabe na kushina mingomezi. Ya kwamba mwenye huruma yupo hapa. Kwa ofisi mwenye. Yeye anayeshinda madaktari wote. Kwa rege mabuzi. Mwenye mamlaka. Afisi mwenye. Anayeshika maisha ya wanadamu. Afata mwenye. Yupo hapa. Ina. Ili akusaidie. Kukina kwa kufashi. Haleluya. Amen. Nasema mwenye huruma yuko hapa. Ndapo kandui huwe alika.